Oyo, mechini kumbe kwa dukani nini? Yeah, leo mbona mpiki soda nini? Baisha la babi. Leo maisha mechini. Baisha la babi. Malika maji hapa za mamato. Meamua mtulie. Mimi nataka ni wai, lakini nataka ni fahamu kitu kimoja. Hivi kuna tofauti gani kati ya clouds na sky? Clouds na sky. Sky ni anga and clouds ni mawingu. Ipo hivyo. Ni lugha tu eh. Sky, anga. Clouds. Clouds na sky. Clouds na sky. I'm not sure. Usiseme ana shule. A clouds ni clouds effect. Na sky ni sky news na ukiinuliwa unafika kote huko. Yaani Mungu akikuinua kote unafika. Clouds huko na clouds. Yaani kote kwenye sky na clouds kote ukiinuliwa Mungu anakufikisha. Allah! Allah! Jamani mimi naaga dunia. Unajua baba aliuza ng'ombe akapeleka ng'ombe nyumbani. Siku kiinuliwa utaelewa. Sasa hizo unazo sielewi. Kila siku kiinuliwa. Kwa clouds na sky tofauti yake nini? Clouds ni clouds effect. Na sky ni sky effect. Na ukiinuliwa Mungu anakuficha kote kwenye sky na clouds kote Mungu ana. Allah! Allah! Jamani mimi naaga dunia.